acheze na yeye amefariki dunia jioni hii ya leo. Na ni huzuni sana kwa dunia ya TikToker, sababu hii kifo inalenga tu wana TikToker peke yao. Juzi ilikuwa ni nani? Ikawa Brian Chira, ikawa yule wa Eldoret. Leo imetufikia hapa Kamau wa Kisumu. Sasa sisi tuko hapa kusoma na Kamau wa Kisumu sababu amepata mziba ya kupoteza nyanya yule alikuwa anacheza kabisa na yeye, na wafadhili wenye wanaweza tusupport, wenye wanaweza support Kamau wa Kisumu, tunawaomba muingilie kati. Kamau ataongea, atapeana namba yake wenye mtamfikia. Na pia program ya mazishi pia haijapangwa sababu ametuacha jioni hii leo. Asanteni sana. Haya. Asante sana. Asanteni sana. Tulisema tujui next ni nani? Tulisema atujui next ni nani? Sisi kama TikTokers, I think kila mtu anajua nyanya ya Kamau wa Kisumu. Kila mtu anamjua. Na anaoga manyanya. So, wala, punguza bangi. Uja mana kuwaga na silagadi ba. Tunaongea mambo ya matanga. Ni manyanya. Ama. Tumeona mambo ya nyanya. So, tunatoa rambirambi yetu kwa Kamau. Kamau hakuwa na wazazi. Huyu alikuwa mama yake na huyu alikuwa ni babake. So, tumetoa rambirambi zetu kama watu wa TikTokers. Nyanya uzuri wa sisi wajaliwa tukufagi. Nyanya arrest in peace. Makaza sumuni. Kama wanasema namba yake. Makaza sumuni. Tunasimama na yeye. Baka nyanya za sumuni. Okay, shida ni nini? So bwana watch number ni. Haya, asanteni sana wa Kenya, mimi ndio Kamau wa Kisumu. Ule mnyanya ambaye alikuwa na dance na yeye TikTok ni ikafanya nikafungua foundation ya wazee, amefariki jioni ya leo. Na kwa hiyo mimi naambia ma TikTokers na wa Kenya wote ambao wanasimama na sisi, kama kidongozi venye wameelezea watu, nitashukuru sana. Kwa nambari yangu ya simu mimi nikisema tu nimalize 07 98 82 61 01. Hapo ndo tunazungumza na nyinyi mengi. 07 98 82 61 01. Asanteni sana wa Kenya. Asante mosi. Na niko na swali. Nani wapenda? Maybe kuna watu wenye wanaweza kufuatilia, TikTok. Hebu sema TikTok yako. TikTok account yangu ni Kamau wa Kisumu. Facebook ni Kamau wa Kisumu, YouTube ni Kamau wa Kisumu, Instagram ni Kamau wa Kisumu. Ukienda kwa TikTok yangu hapo kwa bio kuna namba yangu. Kamau usiku wa manane. Asanteni sana. Kamau usiku wa manane. Haya. Siku nimefungua. Yoyo. Nimefungua. Ndio. Mimi kama Abdullahi. Yoyo. Na venye tulisema sasa tunataka kuhubiri mambo ya Hali Hassan Joe. Na mama Zamzam pale Mombasani. Walikule kwani. Mimi kama mosi ya kababa 1 hour. Na ni pwani. Nasikia watu wanaongea. Wanaongea nini? Nasikia watu tumelipwa. Tumelipwa. Hadi tumelipwa. Hata nyinyi mwende mlipwe. Endeni mlipwe. Walipwe. Siku wajua kama kuna Raila. Agumupiri nginyi. Chukuru munga. Agumukego nao. Agumukili kiburi. Yoli. Agumangamata wakuwanira. Yoli. Aguambo. Yoli. Aguambo. Yoli. Joe. Yoli. Joe. Baba Raila Amolo Odinga. Patia Joe. Joe. Pea Joe. Party leader. Ya ODM. Joe. Anaona mbele. Joe aone nyuma. Amekana baba. Mama Zamzam. Amekana baba na mama. Wewe punguza changa kumpafu wewe. Baba changele wewe. Napiga huyu jamaa. Napiga. Unajua nimefunga. Nitafungua na wewe. Kwani wewe? Unajua nitafungua na wewe. Wacha nikonolea. Unajua nitafungua na wewe. Nitafungua. Unajua nitafungua na wewe. Wewe unajua nitafungua na wewe. Wewe ongea. Unajua nitafungua na wewe. Nifungue na wewe. Nifungue na wewe. Kumbavu wewe. Ongea. Hata bali mimi ni kumbavu wewe, kumbavu wewe. Usinitusi wewe. Haya. Ndapiga huyu jamaa. Haya. Usinitusi sawa?
Venye William Samuel Ruto alitangazwa kama president ya Kenya na Chebukati alianguka na kutoka siku hiyo ako venye unamuona hivyo. So nilisema simu yangu ilipotea jana, na sisi kama watu wa